Yes, kwa mara nyingine tena ni Sergi Mtizimi Tamboni kama ilivyokuwa kawaida. Eh bana, bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati mwingi sana, leo basi nimekuletea game hii hapa Dream League Soccer Yanga kupitia simu yako hii hapo ya Android. So kama unavyoweza kuonekana kwa uzuri, game hili hapa limehakiwa, pia lina kikosi chote cha Yanga. Kama unavyoweza kuona wachezaji wana nguvu za kutosha kabisa, yani inamaanisha ile speed ya kukimbia ya kikosi hiki hapa kimetulia kwa uzuri guys. Cha msingi, make sure tu basi una subscribe hapo chini ili kusudi tukue mtu wa kwanza kabisa kupata video zangu mpya pindi tuendapo ninapoweza kutoa. Guys, kama unavyoweza kuona mpya hapa, jezi zote za msimu huu hapa mpya ziko fresh kabisa, wala hazina chenga chenga. Cha msingi basi ni kuombe kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho hii hapa video. So na imani utaweza kuipata hii hapa game pasipokuwa na shaka yana yote. Na mimi bila kupoteza muda sana, leo sitokuchosha kwa maneno mengi sana. Tuende kaangalie hii hapa play games yake ndani ya muda mfupi, na maanisha paka kipindi cha kwanza paka pale kitakapoweza kuishia. Baada ya hapo taenda kukuelekeza basi namna gani utakavyoweza kwenda kulipata au kureset game hili hapa kupitia simu yako hii hapo ya Android. Kumbuka jinsi ya kudownload ni simple sana na ni rahisi. Link za game hii hapa nimekuweka hapo chini katika description, so utafuta maelezo zaidi, na pia utajiunga basi katika group zangu za WhatsApp pamoja na Telegram kwa mahitaji ya pini na mambo mengine pia. So guys, naomba nifafanue kidogo game hili hapa. Kikosi chako chote kitakuwa ni cha Yanga, lakini timu ambazo utakazoenda kukutana nazo ni timu za nje. Kwa hiyo usiweze kuona staajabu hapa, timu yangu ni Yanga lakini huko kikosi kinakuwa tofauti. Basi bila kupoteza wakati, twende tukaanze gameplay yetu ndani ya muda huu hapo mfupi. Usiondoke, baki hapo hapo. Yeah, kama unavyoweza kuona game hili hapo liko vizuri, HD ya kutosha kabisa. Ni unaangalia video kwa ubora zaidi. Cha msingi, hakikisha tu basi una subscribe hapo chini kama ndo kwanza wewe ni mgeni kabisa kupitia channel yangu hii hapa ya Sergi Games TZ, kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zangu mpya pale tu pindi endapo nitakapoweza kutoa. Basi sawa guys, baada kumaliza kuangalia ile pale play games yake ndani ya muda mfupi kama nilivyoweza kusema toka hapo mwanzo, twende nikakuelekeze basi namna gani utakavyoweza kwenda kuiset game yako hii hapa kupitia simu yako hii hapa ya Android. Make sure tu basi umedownload hii file moja inaitwa ʏᴀɴɢɪʙᴜ. Hakikisha unakuepo nayo katika simu yako, na moja kwa moja basi utadownload link ambayo nimekuwekea hapo chini katika description zeni, utaenda kufungua hadi sehemu ulipoweza kuielekezea. So mimi file yangu iko hapa katika file yangu ya USB download. Mmoja utakutana na hii hapa, link iko moja tu. Cha msingi, hakikisha unafuata maelekezo yafuatayo. Utaiclick hii link mara moja, zeni utagusa option namba 2 hii hapo iliyoandikwa extract here. Moja kwa moja hapo utaweza kuomba pini. Nadhani taratibu wa pini unafahamika. So hapa utaweza kuskip ili tuweze kwenda chapa. So baada ya kumaliza kuweka pini yako kama hivyo, utaweza kusubiri ndani ya sekunde kadhaa tu game yako itaweza ku extract kwa uharaka zaidi kama unavyoweza kuonekana. Nikukumbushe tu guys, usisahau kusubscribe chini kama ndo kwanza wewe ni mgeni kabisa katika channel yangu ya Sergi Games TZ. So kama unavyoweza kuona, baada ya kumaliza ku extract hii zitatokea faili hizi hapa kadhaa. Cha msingi unachotakiwa kufanya wewe, utaanza na hii hapo APK, utakwenda kuiclick mara moja zeni, utagusa install. Basi utaweza kusubiri tena ndani ya sekunde kadhaa na faili yetu itaweza kurodi kwa haraka zaidi. Moja kwa moja basi utakwenda kugusa dani, na moja kwa moja basi utakwenda kuklik hii hapo faili moja iliyoandikwa DLS 2023 Yanga modi, utaiklik mara moja zeni,
utagusa option namba moja hii hapo iliyoandikwa view, na moja kwa moja basi ndani utakutana na hii hapa file. Utakwenda kuishikilia kwa sekunde mbili, then utagusa copy, utagusa device memory, utagusa android, utagusa data, na moja kwa moja basi utagusa hii hapo alama yako ya kupaste, na moja kwa moja tu basi utagusa hapa keeping the screen turned off, weka simu yako on kabisa isiweze kuzima pindi tuendapo unafanya process za kuweza kuinstall hili hapa game. Basi nitafanya ku skip guys kusudi tuweze kwenda chap. Basi guys, kama unaweza kuona nimefanya ku skip ili kusudi tuweze kusogea kwa uharaka zaidi. Moja kwa moja basi tarudi tena katika file yako ulipoweza kuelekezea ile pale link yako. Zeni basi utakwenda kugusa hii file ambayo iko nje iliyoandikwa com.firsttouchgames.dls3. Utakwenda kuishikilia kwa sekunde mbili, zeni utagusa hapo cut. Utagusa device memory, utagusa android, utagusa OBB, na moja kwa moja basi utaklik ile pale alama yako ya kupaste. Basi finally paka hapa, na imani game yako itaweza kufanya kazi, itacheza vizuri pasipokuwa na shaka jina yote. Nikushukuru sana kwa wale kwa na mimi mwanzo paka mwisho wa video hii. Tukutane katika video zingine zinazofuata. Full next time. Bye.